Fred Lukando. Hello, Nazimio. Ujumbe mwana Orero. Kutoka na mwana Kini wa Pof. Kini wa Pof. Kana mwana Odeto. Sasa. Tumekuja hapa kwa Kenyatta. Leo hii tumekuwa na mkutano kama wanaazimio. Alafu leo tumevilevile tumezindua kuwekwa kwa sahihi ya wananchi ya kusema ya kwamba hawana imani na serikali bandia ya William Ruto na Gachagua. Tumesema tunataka kusanya masahihi milioni 10. Mko tayari? Mko tayari? Sasa ukitaka unaweza kuweka kwenye karatasi au unaweka kwa kielektroniki. Unaingia tu kwa simu yako, uko upate network pale. Alafu naweka www.tumechoka.com. Tumechoka.com. Tumechoka. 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 Umeona vile imeandikwa pale? Tumesema pale. Sorry, www.tumechoka.net. Tumechoka.net. Sawa sawa. Ukisema na hapo unaweka kitambulisho yako, namba yako ya ID. Unaweka pekee hapo hapo. Alafu utaweka constituency. Utaweka ile wodi na polling station. Unaona vizuri? Tunataka jamaa wajue ya kwamba hawajui. Ati Wakenya wamechoka, sio? Tumewaambia na sisi tuliwatahadharisha. Tukiwasema vile tumeona Wakenya wamechoka. Gharama imekuwa juu zaidi. Gharama ya matatu iko juu. Bei ya unga iko juu. Bei mafuta iko juu.